Asante por posto. Kwenda jua machini na teremka chini. Gideon Chitwa 500, asante baba. Tumshangilie Gideon. Dorcas Nyonje uko wapi? 100. Asante, tumshangilie. Freeman Etabo. Happy baba. Where are you? Shumba kitu. Thank you, tumshangilie. Monica Mwalimu, mama patience. 230. Thank you, tumshangilie. Sasa hivi mimi nimeongeza tu 100. Mumegawia. Mumegawia. Hata 5000 cha changani sina. Zaidi ninacho 1200. Tumefikisha. Washaribiwa na mambo mingi. 41,000. Sasa kwa nini wabembeleze kufikisha kitu 5000? Tumefikisha 41,000. Tunasumbuana nini na nini? Leta 1000 nikupe 100 ngapi? Nikupe 100 na nini? Amtaki tena. Nimesikia hapo. Rebecca Luches. Mgani huyu? Rebecca Luches. 1000. Asante mwanangu. Thank you. God bless. Amen. Situme pesa wake imetosha. Amen. Amen. Tuko na tuma. Leta namba, unatumiwa pesa. 0725. 0725? Soma. 6936. 0725. 0725 22 69 36. Amen. 22 69 36 36. Yule ambaye atakuwa aseme amen, ukilala takuungua. Kuna watu wanalala hapo, wanaona takuwa nakutaja jina. Pepo la kulala lishindwe katika jina la Yesu. Lishindwe katika jina la Yesu. Unasikia Primon? Lishindwe katika jina la Yesu. You can do some magic here. Wamesema 0725. Amen. Mimi sijui namba. 22 22 22 5 22 6 9 6 9 3 6 3 6 0725 22 6 9 6 9 3 6. Unaweza fanya hapa. Ndio. Kio meambiwa kipea poso pesa na kula. Hii inaenda kwa posto. Mwenye amesimama hapa ni ya posto. Hapana. Angojea kwa simu. I know you have money. Nyinyi tu. Na nimesema Mungu anijalie. Jumapili nitakuwa na mwaga hapa mtumba na mtajua ni yangu. Nitaleta mkikuyu aliuzie. Kutoka kanisa mnajimwaya. Mnanipea faida. Nimeongea pia na mkiku mwingine. Ndio. Aje anichongee viazi akichemsha kwa mafuta. Ndio. Mnunue vibanzi. Ndio. Na mtajua mnaniinua bado. Amen. Tena nimeongea na watu wa matatu. Ndio. Walinunulia hata magari manne. Ndio. Yaje hapa yafanye matatu. Ndio. Mtakuwa mnalipa na mtajua mnaniinua. Ndio. Kweni wabunge. Tana nani? Amen. Aya. Nimefungua tena, nimefunga. Nangojea ya simu. Wimbo ulikuwa unacheza anga moja. Amen. Amen. Accountability is good. Amen. Sometimes. Amen. Amina. Mambo mawili yenye ninatamani kusema ni hivi. Ndio. Kanisa tujikaze kwa mavuno, maana itatusaidia pia. Ndio. Na jambo la pili, tuko hapa na semina mwezi wa 10. Ndio. Semina itachukua siku 3. Ndio. Kwa hivyo kila mmoja inafaa tuanze kujisajili. Ndio. Na kila mmoja inafaa atoe shilingi 300. Ndio.
ukiwa nayo sahi unaweza kutoa. Registration. Maana tukijipanga mapema tutafaulu. Ndio. Kweli. Naomba tu tuanze mapema angalau tukafaulu. Ndio. Na kwa upande wa vikundi, kila kikundi itanisaidia na shilingi 1000. Ndio. Kwa kila kikundi. Ndio. Na ikiwa wewe ni mgeni huko kwa kikundi, utanisaidia na shilingi 100. Ndio. Itatusaidia mahali. Ndio. Ni hayo tu, Mungu awabariki. Amen. Na wafungulie malango. Ndio. Kikundi ni Samaria, Canaan, Jerusalem, Wednesday Revival. Ndio. Ndio. Ufafanue tu maana ya ujumbe huu. Ndio. Maana ya ujumbe. Kuna maana. Ndio. Ndio mnaita maudhui. Ndio. Lengo. Lengo, azma. Azma. Kwa hivyo nataka niambie azma ya ujumbe huu. Bwana Yesu asifiwe, Mungu ni mwema. Kutokana na kifo cha mamaye Overseer Richard Kombo, mwelekeo ni kwamba kuna harambee Jumapili ijayo tarehe 1/9 kugharimia usafiri wa kwenda Kukura kwa mazishi. Kila mshirika atoe 150. Mazishi ni tarehe 7, mengine tunawasiliana kwa wakati unaofaa. Hii ina maana nini? Hii ina maana kuwa kutokana na hicho kifo, kanisa linatakiwa watu waende kwenye makanga. Tulenge pesa. Ndiyo. Lengo la pesa. Pesa ni kuwa usafiri kutoka hapa kwenda kwetu. Ni fao sababu wewe utaanza kuficha. Ndiyo. Inatoboa. Kilomita 38 kutoka hapa. Hivi hivi mwalimu. Ndiyo. Ujumbe huu una maana kwamba harambe hiyo, ndiyo, kila mtu anatakana atoe 150 kwa harambe. Kwa harambe. Na hiyo isharibika. Ndiyo. Tumesema 150 ni lazima. Ni lazima. Kisha Jumapili ijayo tutashughulikia usafiri. Safiri. Hii isharibika. Hii ina maana kwamba kila mtu atatoa 150 kwa lengo la harambe. Ambayo ni makosa. Imeharibika. 150 hiyo ni hiyo isharibika, ujumbe umesharibika. Maridhika. Ni kwamba ilikuwa labda kila mshirika anatoa 150 za matanga. Za matanga. Kisha kutakuweko na harambee nyingine kwa usafiri. Sababu ya usafiri. Lengo la harambee hiyo ni usafiri. Hizi vitu ndio mnaharibu tu hivyo, alafu lakini inakuwa imekuwa the way you give it. Yes. Kwa matanga niliongea kitu kingine very simple. Ndio. Very simple. Ndio. Then nilizania kwamba I'm just kidding. Ndio. Na kumbe watu walikuwa serious. Ndio. Nilisema hivi. Ndio. Eva ako na wake wenza wengi. Si wataki wote. Ndio. Nataka mama Viki peke yake. Peke yake. Ndio. Hata nyinyi mliongea. Hata nyinyi. Ndio. Simuliana mkisema. Ndio. Walisema. Kwa kina Zadok nimekuwa nikapata ndugu ya Zadok ananiambia waziwazi. Ai bwana. Ulisema utaki wote, unataka tu mmoja. Mama Viki. Nilieleweka vibaya. Ndio. Maana yangu ilikuwa kwamba kwa boma letu ndugu zangu wana wake zao wengi. Ndio. Na wangesimama pale kila mmoja. Nilitaka tu mmoja. Kweli. Lakini jinsi nilitoa. Nikaleta. Na pia wale watu wenye kwanza wewe nimepata kuonea tabia. Wacha kabisa. Interview nataka kusema wacha kabisa. Nasimama hapo nasema Bwana asifiwe. Tufanye kazi ya Mungu, alafu watu Mungu. Tunaenda mbali. Ukiwa kiongozi kwa huduma yangu siwahi kufanya hivyo. Ndio. Na kuelekeza mimi nakwambia. Kabisa. Mama Toto anarudia lakini ajui chenye nasema. Na kuelekeza sitaki hiyo tabia. Ndio. Basa mmoja alikuwa na hiyo tabia. Mama mmoja akasimama mnene. Ndio. Kasimama hapo mbele na huyu mama alikuwa na matatizo. Ndio. Akaambia washirika, huyu mama ako na washirika akasema matako. Ndio kweli. Tukana maliza vile anavyojua. I don't want it. Yes sir. Hiyo fanyia shuleni. Yes sir. Hapa kamilisha mzima mzima. Ndio. To completion. Amen. Sipesi ni hapa mazemu. Mungu amepe. No, mbona mnaanza kupiga kelele kanisani? Chief pastor alisema. Ndio. Mama mwenyewe amekuja nguo imefanya hivi. Pastor amesema huyu mama ako na matatizo. Ndio ya mulo mutisia. Wananchi wa Baba Alex ametimwa sana, tumshangilie babangu. Amen. Ni kwa nzuri ya kutendeka. Amen.
baba. Amen. Tunaelewana lakini? Ndio baba. Umenipata leo? Ndio. Umenielewa? Ndio. I know it's you are addicted to it, but you will begin. Shule ni yangu. Umejua? Tusipofanya hivyo kazi tutahai. Na watoto ni wabaya sana. Watachange. We? Wata kumalizia hiyo kitu. Mpate we. Kikweli. Ama nimesema vipande sawa, lakini kuna watu namna hiyo. Ndio. Wanatoa neno ili wewe ukamilishe. Ndio. Hiyo ndio stairo ya. Let's change. Yeah. The way you communicate matters. True. And now, ukija kuwa mtumishi kiwango chanu. Ndio. Kuna ile voice variation. Ndio. Inaitwa tone. Intonation. Yeah. Kuna pitch, high pitch, juu. Mm-hmm. Ukiwa na lengo na jinsi unaanza mahubiri. Wewe anza mahubiri. Kitabu cha Yohana sura ya ile. No. Rosemary George, wimbo wa Rosemary George, waweza. Naamini ni waweza. Kipata uniambie umepata. Enda kwa Rosemary George, tafuta wimbo waweza. Ambia mwenzako waweza. Waweza. Ambia Mungu waweza. Waweza. Mungu hawezi? Anaweza. Anaweza. Umepata? Vini umepata? Everything. Una uhakika? Tena hiyo tabia sitaki kupandisha sauti na kupandishanga pole pole. Sio ndio? Nilikuwa hapa na pangi. Ni wewe uko kwa nafakota. Ah, tunamshangilia Mungu. Nashukuru sana. Chenye unasikiza tuketi. Chenye unasikiza kina umuhimu sana kwa maisha yako. Amen. God you listen. Amen. Nyimbo zote si nyimbo. Ndio. Mimi sisikizangi nyimbo zote. Unaweza hata weka wimbo na mimi naweka radio kwa sababu naona inasaidia. Nyimbo si nyimbo. Huyu mwenye mimba hii na naamini ndio yule mwenye limba na Ezekiel kwa nyimbo zake. Ndiyo. Alikuwa na hudumu na Ezekiel, Mungu amemuinua. Amen. Amen. Ametoa nyimbo zake. Amen. Amen. Twende. Madhabahu yetu ambayo amekaliwa na baba yetu wachungaji wa shirika nikiwa mmoja wenu, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Siku ya leo ningetampenda kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Maana ni yeye ndiye mlinzi wetu kupitia kwa baba wetu. Amen. Nilikuwa nimeketi nikakumbuka nilitumwa nikaambiwa uende utoe ushuhuda. Amen. Mama aliniambia ukifika kanisani kitu cha kwanza hakikisha umetoa ushuhuda. Amen. Tumekuwa kwa wiki ngumu sana. Nikakumbuka ujumbe mmoja dadi alihubiri hapa, tunaishi kwa wakati mgumu, kwa watu wagumu, mahali pagumu. Na nimekuwa nikiwaza huu ujumbe.
Kwa hivyo nitasema hivi. On Sunday, tunakumbuka Daddy akituombea kama familia yetu. Alipokuwa akituombea, ni ukweli yalikuwa yametushinda. Na ni ukweli tulikuwa tunaenda kupoteza huyo mtoto. Baba alisema atakuja nyumbani saa 3 ya usiku. Jambo ambalo hajaifanya tangu ni mjue. Na ukweli walikuja nyumbani watano ama sita. Walikuwa nyumbani by saa 3:30. Walitoka nyumbani kwetu saa 5 ya usiku. Jambo ambalo si la kawaida. Na alipokuwa akitoa huo uamuzi mahali hapa, mara mingi sisi hatuwezi elewa Mungu anasema nini kupitia ndani mwake. Kweli. Alikuwa anakuja kufufua mtoto. Amen. Amen. Huo wakati tukiomba hapa, mtoto alikuwa kwa ward kima. Na nilipoenda baada ya ibada nikapata mtoto ako paralyzed. Hawezi tembea, hawezi inua mkono. Mara mingi hapa tunaambiwa haleluya, tunaweka tu mkono chini. Lakini mtoto hawezi inua mtoto mkono ilikuwa inaenda hivi. Pia mguu ya left inaenda hivyo hivyo tu. Lakini shukuru kwa baba, wakati ulikuja nyumbani, hakika ulitupa tumaini na ukatuombea na ukatuhakikishia kwamba mtoto yu salama. Amen. Ingawa haikukomea hapo, bado akatangaza kuna ibada Wednesday. Na hiyo Wednesday ilikuwa ya kufunga. Ndiyo. Na basically ilikuwa ya kuomba kwa ajili ya mauti. Ndiyo. Ambayo imekumba kanisa. Ndiyo. On Monday nilienda kuona mtoto, nikapata kidogo ako sawa, lakini ikiwa pia kuna mawazo mengine unaweza sema iko vipi namna vipi. Tuesday nikaenda, ilikuwa napeleka Blessing Clinic Hamisi. So tukaona tupeleke tupitie kima, alafu tuende Hamisi tukipelekea mathe chai. Ndio. Tulipofika kwa gate, kidogo daktari akatuita, akatuambia kwamba unahitajikana ndani. Ndio. Nilipoenda aliniambia, "We are suspecting your son is affected by stroke. Na nataka umpeleke Kisumu 8000. Aenda afanyiwe CT scan." Ni ujumbe wa kuvunja moyo. Lakini nilimwambia ni sawa. Akaniambia, "Huyu mtoto hali alivyo, jinsi alivyo hawezi tumia public means. Tunahitaji private vehicle ama ambulance." Nilienda tu nje, hata sikujibu. Sijui, baba ukweli, allow me apologize today. Nilikumbuka Daddy. Na nikampigia simu. Sijui, I don't know how either I responded, nimuuliza tu kuna gari. Akaniambia, niko Ramula. Ramula. Akaniuliza kuko vipi, nikamwambia, tumelemewa. Mtoto akorifad Kisumu saa hii. And it is urgent. Aliniambia wacha nimalize ibada, lakini nakata. In the next 20 minutes, I'll be there. Amen. Allow me to say thank you. Amen. Ya amesema hapa, nimeingia akisema Mungu amempa roho ya baba. Ndio. Ni ukweli ni baba. Amen. I can testify to that. Amen. Ni baba. Amen. Alipofika Rwanda akaniambia nafika hapo na sikai, nikamwambia nimejaribu kufuatana kufanya chenye kinatakana, utapata kama tuko tayari. Alikuja akapata tuko tayari. Nikapewa hiyo referral letter tukaenda Kisumu. Ah, alikimbiza hiyo kitu. Hiyo kitu inakimbia. Nadhani tumetoka hapa karibia saa 6, basi saa 6:30 tuko Kisumu. Nimebeba mtoto kama mzigo. Ndani mwangu nalia. Lakini ndipo kwa naangalia penye amekaa. Tunapiga story ananipa tumaini. Amen. Lakini ndani mwangu nalia. Naugua. Alikuwa anafaa aende Matanga pia nadhani Kakamega, Seremi. Seremi akatuambia naenda Seremi Matanga. Kwa hivyo nitakuacha tu muendelee lakini narudi. Amen. Hiyo sio baba. Ni baba. Zaidi ya baba. Ni zaidi ya baba. Amen. Alituacha. Ndio. Alipotuacha nikabeba mtoto. Mtoto amekuwa mzito.
Tunajua sasa hapo amekuwa mrefu, karibu tutatoshana na yeye. Sasa ukibeba ni mzito. Na naenda hapo kwa ghorofa hapo juu. Alimram. Nikaingia kwa lift nikapata ni machozi inanitoka. Nikakumbuka si mtoto juzi nimekuja na hapa akitembea. Leo ikoje na mbeba tu imekuwa mzigo. Lakini Mungu yupo. Amina. Kwa Yesu asifiwe. Amen. Yaani nimembeba mtoto na ni mguu tu inajivurutia, yaani huwezi elewa. Tulipoenda pale tukakuwa referred Max, Max Care. Mega City. Kidogo baba ananipigia simu, mko wapi? Nikamwambia tuko hapa Mega City. Kidogo amefika, hajafanywa chochote. Mimi nimepewa, nikamwambia hizi karatasi nimepewa na adua ni ngoje. Sasa sisi tunangoja kitu yenye haipo. Baba akaniuliza uko vipi? Nikamwambia hizi karatasi nimeambiwa everything is okay, tunangoja daktari akuje amfanyie CT scan. Hiyo tunakaribia saa 8. Na tulifika hapo saa 7. Saa tisa na nusu baba akajamu. Akauliza, iko vipi tumekaa hapa? Mimi nauliza. Iko vipi tumekaa hapa na tushughulikiwi? Mimi sitaki mtu akuze watoto wangu. Amen. Wakaitisha hilo karatasi. Unajua mimi kupeana, napata we have been given the wrong paper. Wanasema tumeshinda tukingoja huyo mtu na akuji. Ni wewe? Nikamwambia sio mimi, wamepeana jina tofauti. Useme kama si mpango wa shetani. Lakini ukiwa na baba. Amen. Amen. Things are well. Amen. Na kila mara huwa anatuambia it's well. It is well. So, wakaenda huko wakaniambia tu waliandika wrong details, tukaenda tena back to registration. Ndio naona message kwa simu. Kidogo ni jamu na wao kidogo, lakini kakupuka pia niko na baba hako kwa ushukani. Nikaambia mnandanganya ati my details have delayed because we need approval from Nairobi ndio mtoto afanyiwe CT scan. Sasa mnaniambia ati sasa ndio pole hawa tu wako wamechelewa. Nikaambia no, but tumetuma saa hii 3:49. Tena tumekaa I think at around 5:30. Ndio wamekuja kuchukua mtoto. Hatukuwa tuna baba hata njakula. Nikamwambia siwende ukule. Siwezi. Akasema utakulaje kwa hii hali? Kweli. Kama tatari kama angekuwa baba angesema twende tupule. Ni baba kweli. Amen. By around 6 mtoto akatoka huko. Wakatuambia results after 1 hour 15 minutes. Hapo ndio ilibidi twende tupule kidogo at least poteze mawazo kidogo. Tuliporudi tukapewa results. Nauliza hizi results nasema namna gani? Hawaelewi. Tulijaribu kusoma tu kwa mawazo ya kawaida sisi medic tutatu kuelewa sana. Tukarudi please. Rudi please hiyo karibia saa moja na nusu. Wakatuambia mtoto ako na stroke ya left but ya right but imel manifest kwa left side. Left side. Ilisikia nikasema tena. Hiyo ni ujumbe wa tatu wa kuvunja moyo kwa mtoto. Ripoti ya kwanza ilikuwa heart problem. Ya pili sickle cell anemia. Ya tatu stroke. Niambie ukweli kama hutavunjika moyo. Lakini baba akacheka. Baba anasema it's well. It's well. Hiyo ni ripoti ya daktari but it is well. Tulirudisha mtoto kima. Usiku by around saa 3 tulikuwa tuko kima, tukamrudisha kwa kituo, nikaenda kwa Wednesday asubuhi na ndio nikakuja hapa kwa maombi pia. Kupitia pale ni daktari akanzo maelezewa jinsi mtoto yuko. Nikaambiwa nimeelezewa lakini unaweza eleza zaidi. Ndio akaniambia ni stroke but si ile mbaya. Amen. Imefunga mshipa lakini tutamweka kwa dawa within 5 days ifunguke, damu ianze kutembea but afanyiwe nini? Aone physiotherapy. Amen. Hapo na hapo pia akapigia physio na kakuja amekuwa akiattend kumhudumia mtoto kila siku from that Wednesday. Amen. From Masema. Niseme hivi. Tulikuwa na ombi moja tu. Mungu usituruhusu mtoto awekwe kwa wheelchair. Ndio. Amen. Kwa sababu ukimwangalia mwenyewe ni mzito. Ndio. Mwenyewe ni mzigo. Mtoto amepitia mambo mengi machungu. Na ni baba tu amekuwa akitubeba. Amen. Amen. Tangu mtoto akuwe mdogo. Nikamwambia Mungu usiruhusu
ushuhuda huu usiruhusu tukaibika. Ndio. Kwa sababu huyu mtoto ni ushuhuda kwetu. Ndio. Na ndio sababu tuko mahali hapa. Ndio. Tukiangalia huyu mtoto tunakumbuka tuliingia kwa hii kanisa akiwa amepindika. Ndio. Mtoto hawezi tembea, mtoto hawezi tambaa. Ndio. Tafutia kwa aposto akaomba na mtoto akatembea, mtoto akaongea. Nikauliza ile vipi mtoto atoke wakati huu. Ndio. Na ukweli ukiangalia mtoto unaona siwa ulimwengu huu. Ndio. Ningemwangalia naona mdomo umekauka, uso umebadilika, macho yamebadilika, nasema huyu kweli. Mm-hmm. Lakini mtoto mwenyewe baba ameshangaza madaktari. Amen. Wamesema mtoto ako na imani kubwa. Amen. Kwa sababu akiwa ward, wakati alifunguka kwanza kuongea, mm-hmm, alisema nataka baiskeli yake. Mm-hmm. Amen. Nimletee hapa aione hapo. Wow. Mm-hmm. Jambo la pili akasema anataka viatu. Ehe. Mm-hmm. Maana ilikuwa inamaanisha nini? Anataka atembee. Anataka atembee na anataka aendeshe baiskeli. Ndio. Amen. I want to confirm and say this that mahali hapa Mungu yupo. Amen. Ingawa hana tumbo kubwa. Ndio, kama mimi. Eh, kama mwalimu Kongo. Hata wewe unakuja. Sasa kwa njiani. Lakini Mungu anamtumikia kwa ukuu. Ndio. Akisema jambo, ni kweli. Hajasema kukufurahisha. Ndio. Amesema kwa sababu Mungu amenena. Ndio. Amen. Ukweli tu. Leo tungekuwa tuko na matanga kwetu. Kubwa. Si wadanganyi. Ni kweli. Lakini kwa kwake kusimama kwenye zamu. Ameokoa mtoto. Amen. Nilirudi kwa hospitali on Friday. Cha jambo nikapata mtoto amesimama. Ongeza kidogo. Amen. Akaniambia baba, simama, Puru, simama. Fanya hivi kuwashinda, fanya hivi. Umekuwa ukifanya kwa Santa Cruz. Pata mtoto amesimama. Akaniambia baba ni hug. Do ulimi ilikuwa bado iko mzito kidogo. Nikamhug. Nikamwambia unaweza tembea. Akajaribu kusongeza mguu. Amen. Nikamwambia inua mkono kidogo, mkono ikafika hapa. Nikasema huyu sio Mungu. Kwa sababu daktari aliniambia hivi. Amen. It will take time. Time. Hata wa kujua inaweza chukua hiyo udini wa week. Hata naweza tembea. Mm. Nimekuwa na accounts, mwalimu mtu anashughulika kwa accounts jana. Mm. Akaniambia mtu akikutazama, tulisalamiana na yeye. Watu wameniona sana pale mpaka wamenijua. Mm. Akaniambia unashangaza. Nikamwambia vipi? Mm. Akaniambia mtu akikutazama atatamani maisha yake. Amen. Amen. Atatamani kukufuata. Amen. Amen. Nikamwambia sababu ni gani? You are ever smiling. Amen. Amen. Nika ngoja aongeze kitu, jambo la pili. Nasema you can imagine you are smiling, mm-hmm, but your child is in that state. Mhm. Mtu mwenye atakufuata aseme angependa maisha yako, ukija umpe maisha yako atakurudishia uzuri. Haraka tena upesi. Nikamwambia ni neema. Amina. Niko hivyo kwa sababu ya baba. Amen. Nadhani kama singekuwa niko kwa madhabahu, hata sijui. Kwa hivyo nasema hivi, baba asante. Nashukuru pia. Mtoto anatembea. Amen. Nika kwamba nashukuriwa. Kumbuka ile siku nilikuwa nimembeba. Nilijikaza tu. Lakini machozi ilikuwa inatoka, alafu nasema sasa nikianza kulia na mama atafanya nini? Itabidi nimepanguza haraka, alafu nacheka tena. Lakini ukweli ni mazito. But nimesema hivi. Mimi sitaki kujua nasema nini. Na sitaki pia kusikia. Kwa sababu mara mingi tunataka kuwa ile kitu ambacho Mungu alileta kitusaidie mahali hapa. Kweli, kweli. Sidhani mambo ambayo amefanya, licha kwamba ako hospitali, daktari hawawezi. Ni kwa ajili ya maombi mtoto ameamka. Amen. Hajapata a good specialist, but ni kwa sababu ya mahali hapa. Amen. Amen. Kwa hivyo ningewaomba tu,
tutoke kwa mambo maovu na tumwangalie Mungu na tumdhamini tu. Amen. Jinsi amesema kwamba kwake ni kwetu. Amen. Na yeye ni baba. Ndio. Ni nani ataacha usingizi wake, watoto wake, mke wake akuja kae na wewe mpaka saa 5 usiku? Ni nani atatembea na wewe on the streets in Kisumu na njaa? Kwa ajili tu anakupenda. Amen. Kwa hivyo God is alive here. Amen. Kwangu nimesema amefufua mtoto. Leo amenipigia simu asubuhi. Nimetangulia kimya. Amenipigia akaniambia daktari ametoa shindano. Nataka ukuje nitoe niende nyumbani. Wewe ni mtoto anaongea. Amen. Ndio wakati nimefika nikapata nafika ameanza kutapika. Nikamwambia wewe tulikushinda kwa mauti. Hiyo kutapika nimeambia daktari ona enda uangalie kama ni malaria anza kumweka dawa. Sisi tulishinda mauti, mimi naenda kanisani. Amen. Sababu sitaki kusikia ripoti nyingine. Amen. Mama akaniambia oh alianza kutetemeka mwili asubuhi kasema hiyo tulishinda kitambo. Amen. Sasa mimi naona uzima. Amen. Baba asante. Nazidi tukusema thank you. Thank you. Na Mungu akulinde. I'm only but a stubborn. Amen. Tushangilie Yesu mwema. Nikumbuka sana. Nilikuwa siku ngumu, nilikimbia, nilikuwa kwa Pasezeke libada, tika ubiri kwa haraka. Ndio. Kachomoka. Ndio. Sikima. Ndio. Kisumu. Ndio. Inabidi niende Seremi Matanga. Ndio. Tekniko na pia lanzi. Ndio. Seremi nikawanikani, nikapeana sadaka zangu. Ndio. Nasalimia wenye umefiwa. Ndio. Nindoka back to Kisumu. Amen. Ah. Amen. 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 Yesu ni mwema. Ni mwema. Bwana Yesu nimepokea mazao haya kutoka mashamba yao, kutoka kwa mifugo yao. Ukawabariki wewe Mungu mkuu. Ukafanye ishara kwa walioleta, mashamba yao yabarikiwe, mifugo yao ibarikiwe. Yesu kawaongeze, uwatende mema kupitia madhabahu haya. Wape chochote ambacho watahitaji kwa sababu ya ukulima. In Jesus name we pray. Amen. Asante wanashughulika, shughulike. Kama umeleta mavuno utatafuta mama assembly umpe jina lako.